Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninapenda kushare na wewe kama kawaida video yetu fupi ambayo tunakuwa tunatoa neno kidogo ambalo litakusaidia ukilisikiliza kwa makini, na kama ni mtu mwenye kiu ya kumtafuta Mungu ukisikiliza litakusukuma kwenda kwenye hatua nyingine ambayo itakuwezesha kufikia yale ambayo unataka kuyafikia. Na leo nitakachoenda kuongelea kidogo ni faida ya kumtafuta Mungu. Ni pana sana ili somo, lakini nataka nikufundishe kidogo tu ili upate kupata idea. Siku nyingine tena nikipata tena nafasi na kuwekea tena kipande kingine kidogo na faida nyingine. Lakini kitu cha kwanza ambacho nimenote kwa wanadamu au kwetu sisi wanadamu. Mwanadamu hafuati kitu au atafuti kitu ambacho hajaona faida yake. Na ndio maana utakuta swala la kumtafuta Mungu, sio watu wengi wanamtafuta Mungu, kwa sababu wachache ndio wamemuona Mungu. Wengi wao bado hawajamuona Mungu. Unajua unapookoka unapata uzima wa milele. Lakini unapomtafuta Mungu unampata Mungu na anapatikana au anaumbika ndani yako. Kwa hiyo unapompata Mungu kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika katika maisha yako. Vinaonekana dhahiri katika maisha yako vya kiroho na vya kimwili. Yaani kuna mabadiliko ambayo yana tofauti wazi, yani tofauti ya wazi kabisa inaonekana kwamba huyu mtu amempata Bwana. Huyu mtu amekutana na Mungu. Huyu mtu ni Bwana ametenda. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwanza, tukianza kuangalia tu hali tu ya maisha. Yaani unapomtafuta Mungu unayapata yale maisha ambayo Mungu amekuandalia. Kuna maisha ambayo yako dhahiri, yani maisha ya kawaida ambayo watu wote wanaishi, waliokoka wasiokoka, wanaomtafuta Mungu wasiomtafuta Mungu, ya kawaida. Lakini hayo maisha ya kawaida yanakuwa yana vitu vingi sana ambavyo ni taabu, shida, mateso, kurudi nyuma au kupiga time. Yani mtu yuko tu sehemu hiyo, anachopata tu anapata tu hela ya kula, kama ni hela ya kodi, kama ni pesa ya nauli, wengine hata hiyo ya nauli ya nini anakosa. Lakini inamaanisha kwamba unapomtafuta Mungu kuna maisha ambayo unayapata ambayo ni maisha ambayo yanakuwa ni ya tofauti kabisa. Yani kuna maisha ambayo yamejificha, na hayo maisha yapo kwa Mungu. Yani yapo kwa Mungu peke yake. Yani yanaendeshwa na Mungu. Na hayo maisha ndiyo maisha halisi kuliko maisha dhahiri ambayo unayaendesha wewe mwenyewe. Kwa hiyo unajua hapo sasa utaona mwanadamu yeyote ukiona amekwama mahali, ujue hayo maisha anayaendesha yeye mwenyewe. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, hata kama utakutana na bahari ya Shamu utavuka. Hata kama utakutana na mto Jordan utavuka. Hata kama ukikutana na Yeriko hii hapa imejengwa mbele yako, itaanguka na wewe utarithi na kumiliki vilivyo vya kwako. Kwa sababu kuna watu wengi sana wamefungwa katika hali ya kutomiliki na kutorithi haki yao. Yaani vitu vingi sana ambavyo unapambana navyo kuvipata, it means unataka kuvimiliki lakini unashindwa kuvimiliki. It means kwamba kuna nguvu ambayo inakukandamiza au ni nguvu ambayo imedhibiti maisha yako kwamba huwezi kumiliki. Huwezi kurithi hichi kitu. Sisi tunaitwa tuliokoka ni warithi pamoja na Bwana. Lakini wewe unadhibitiwa kwamba hautaweza kurithi. Kwa hiyo hayo maisha sio kwamba walokole hawayapitii. Ni maisha ambayo waliokoka na hata wasiokoka wanayapitia. Lakini shida inakuwepo nini? Bado hawajakutana na Bwana. Kwa hiyo ukikutana na Bwana,
ukikutana na Mungu utaona kabisa umefika mahali ambapo kila kitu, hata kama unaona kina dalili ya kukwama, ukimuita Bwana kile kitu kina yani kinawezekana. Unaona kabisa kuna mambo kabisa, yani ya mambo wengine wote wameshindwa, lakini wewe unapata msukumo wa kujaribu lile jambo kulifanya, na wewe unajikuta umefanya nini? Umefanikiwa, umeliweza. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kwamba ukiona umefika mahali unakwama, ujue kwenye hiyo safari uko mwenyewe. Hakuna utakachokutana nacho katika safari ambayo uko na Bwana kikamshangaza Bwana, itimizi kwamba ni kigumu, Bwana ashindwe kukifanya. Lakini safari yoyote ukiwa na Yesu, safari yoyote ukiwa na Bwana Mungu, ni lazima utavuka, ni lazima utafanikiwa. Sasa hapa unaweza ukanielewa kwamba watu wengi wako kwenye maisha ambayo wanaendesha wenyewe. Wako wenyewe, wako peke yao. Na ni kitu ambacho watu wengine wanaota hata kwenye ndoto, kwenye usingizi. Anaota yuko kwenye gari tu, mara gari bovu bovu, mara gari limesimama simama, mara yuko kwenye gari amesimama, gari limejaa watu ambao hawajui, wala hajui anakokwenda. Yani timisi maisha yako, safari yako ya maisha haina mwelekeo. Haujui hata unakokwenda. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Maisha yanayoendeshwa na Yesu, mwanadamu hawezi kufeli. Maana Mungu hajawahi kufeli. Soma katika maandiko. Anzia kusoma kitabu cha Genesis mpaka kitabu cha Revelation, Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna mahali ambapo Mungu amefeli. Hakuna mahali ambapo tunaona Yesu amefeli. Hata tukisoma kwenye New Testament, Yesu alipokuwa duniani, hakuna mahali tunaona Yesu amefeli. Kwa hiyo Mungu hajawahi kufeli, wala hajawahi kufeli na chochote. Kwa hiyo chochote akiwepo Yesu ndani yake, lazima kifanikiwe. Lazima kifanikiwe. Ninakwambia mpendwa unayenisikiliza, usiruhusu jambo lolote ulifanye, usiriski maisha yako bila kumtanguliza Mungu, bila kumshirikisha Mungu. Mungu anaitwa ni Alpha na Omega. Usianze kumtafuta Mungu akawa Omega wakati ukumhusisha alipokuwa Alpha. Kwa hiyo yani kufanikiwa ukiwa na Mungu, kufanikiwa ukiwa na Mungu sio muujiza, ni haki yako. Ila kutofanikiwa ukiwa na Mungu ndio kitu ambacho kinashangaza, ndio kitu ambacho kinastaajabisha. Lazima kuna sehemu utakuwa umekosea. Hata ukichunguza we mwenyewe utagundua kuna sehemu umekosea. Kwa hiyo kuna maisha ambayo sio ya kwetu, ila ni ya Mungu kwa ajili yetu. Yaani Mungu kayatengeneza kwa ajili yetu. Ukimtafuta na ukakutana naye akasema kweli huyu amenitafuta, kama anavyosema, na wapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Umefanya bidii ukamtafuta Mungu kweli, uka go deep, ukampata Mungu. It means kuna vitu, rules nyingi umezipitia na umezishinda. Vitu vingi umevifyeka fyeka, umevikatakata. Kuna vitu vingi umeving'oa kwenye maisha yako. Kuna vitu vingi umekubali kunyenyekea na kutii mpaka ukakutana na Bwana. Bwana anakupa maisha yako. Vinginevyo uwezi kuyaishi hayo maisha zaidi ya kiwango ulichomtafuta Mungu. Zaidi na kiwango ulichomtafuta Bwana. Huwezi kuyaishi hayo maisha ambayo yako kwa Bwana mwenyewe. Kwa hiyo hapo ndio utajua kwa nini neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana na haki yake na mengine mtazidishiwa. It means ukimtafuta Bwana unakuwa mwenye haki ambaye unaenda kupewa vingine ambavyo ulikuwa uvijui. Yale maneno Mungu anayosema kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amewawekea watu wake, ambao sikio alijawahi kusikia wala jicho alijawahi kuona. Kuna hazina kwenye kitabu cha Isaya, anasema kuna hazina ambazo ziko gizani
ambazo ni zetu. Kuna mvua ambayo Mungu ananyeshea ambayo ni ya tofauti. Acha ile mneno anasema na wanyeshea mvua wema na waovu, lakini kuna mvua nyingine za vuli, za masika ambazo atazinyeshea juu ya watu wake. Kwa hiyo ukiona umemtafuta Mungu na bado hujapata kile kitu, usikate tamaa, endelea. Kuna mahali Mungu anataka usogee, ili hata atakapoachilia vile vitu kwako, wewe kama mwanadamu au adui kama adui, asiweze kukunyang'anya, asiweze kuvichukua. Kwa hiyo kuna maisha mengine hatuwezi kuwa nayo kwa jitihada zetu, ila hayo maisha tunaweza kuwa nayo kwa ajili ya neema ya Mungu na kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na vile vile kuna maisha mengine unaweza ukawa nayo au kalizika nayo kwa sababu ya bidii yako na nidhamu yako ya kutunza pesa, maybe na akili yako na nini, lakini bado hayo sio ya kwako. Utaweza kufika mahali tu ukakwama, vitu vikawa viendi ndivyo sivyo. Si tunaonaga watu, mtu anakuwa na nyumba, anafanikiwa, anafanya hivi na hivi na hivi, lakini ghafla unasikia ile nyumba imechukuliwa na benki, imeuzwa, amerudi tena kwenda kukaa kwa ndugu. Sio kama ameenda kupanga, ameenda kukaa kwa ndugu. Kwa sababu amefika mahali mambo hayaendi, shetani amepiga alivyojua kuvipiga. Shetani ameingia, ameharibu kila kitu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba nje ya Mungu huwezi kuwa na hayo maisha ambayo Mungu amekupangia. Na kuna mahali Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitafuteni mimi Bwana, Bwana Mungu wenu, nanyi mtaishi. Kwa hiyo kuna maisha ambayo huwezi kuishi bila kumtafuta Bwana. Yani kuna level za maisha huwezi kufika mpaka umempata Mungu. Kuna maisha uko nayo wewe, ila kuna maisha yako pia ya kwako kwa Mungu. Yawezekana umelizika na maisha yako unayoona mazuri, lakini kumbe unayo maisha mazuri zaidi ya hayo. Ingawa hayo unayoona mazuri, lakini unayatafuta kwa shida sana, lakini unatumia nguvu sana kuyapata. Lakini Mungu anasema kwamba kuna vitu vyako, kuna hazina yako ambayo Mungu ameifika mahali atakupa. Kwa hiyo mara nyingi maisha ambayo Mungu anakuwa nayo kwa ajili yako yanakuwa yamefichika. Yamefichika, na mali zako ambazo ni za kwako yamefichika. Lakini ukimtafuta kwa bidii, mali ambazo Mungu amekuwekea, maisha ambayo Mungu amekuwekea, anakuletea. Kwa hiyo ninaomba mtu wa Mungu, mahali popote unapopitia, hali yote unayopitia, hakuna namna zaidi ya kumtafuta Mungu. Hakuna namna ya kutoka zaidi ya kumtafuta Mungu. Mungu peke yake ndio anayekuwezesha au atakayeweza kukuwezesha wewe kuweza kutoka mahali ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine ambayo yeye Mungu ameitarajia. Kwa hiyo unapomtafuta Bwana unavipata vile vya Bwana. Usipomtafuta Bwana utavipata vitu ambavyo ni vya muda mfupi. Lakini vya Mungu ni vya muda mrefu. Vya Mungu vina heshima. Mungu anaweza kufanya vitu akakuheshimisha, akabadilisha status ya maisha yako. Mungu anaweza akafanya kitu akafuta historia ya maisha yako. Mungu anaweza akafanya kitu ambacho kikawashangaza waliokuzunguka, jamii ikashangaa. Ilishazoea historia na ukajulikana kwamba wewe ni mgumba au wewe ni tasa, lakini Mungu akafanya kitu ambacho kikawashangaza. Huyo ni Mungu. Wewe unapomtafuta usianze kupima. Mimi nimetafuta, unajua watu wengi wanajisifiaga. Nimeomba sana, nimekesha sana. Ameenda kukesha, amelala usingizi. Ameomba 15 minutes, anasema nilikesha. Nimefunga, amefunga, lakini masaa yote anawaza, anapiga miayo, anawaza chakula. Asubuhi anaishia nusu. Usianze kumpangia Mungu. Wewe ukiamua kuzama kumtafuta, zama mtafute mwana wa Mungu. Utamuona na utamfurahia. Basi, nisikuchoshe, ninakutakia baraka tele, neema nyingi, na ukuwa Mungu ukawe juu yako, ukakuinue, ukakutetee, ukakupiganie katika jina la Yesu, ili uweze kufanikiwa,
ili uweze kumuona Mungu. Ninajua watu wengi wanapitia katika wakati mgumu, lakini haujachelewa. Mungu yupo. Ukiona umefika wakati unajisikia kiu ya kumtafuta Mungu, ndio majira yako ya kufanikiwa au ya kupata unachokitafuta yamewadia. Basi Mungu akubariki. Ninakutakia maisha mazuri yenye baraka, furaha na amani moyoni mwako. Mungu akutie nguvu na akushike mkono katika jina la Yesu. Amen.